Naam, kwa mara ya kwanza Mbowe ameweza kuzungumza kile ambacho kimeweza kufanyika au baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kubadilisha uongozi ambao ulikuwepo hapo awali. Tunafahamu kwamba IGP Siro alikuwa ni IGP wa nchi ya Tanzania, lakini kwa sasa hivi ameweza kuondolewa na kuwa barozi wa Zimbabwe. Na pia Mbowe ameweza kuelezea zaidi na kudai kwamba ni vizuri zaidi Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kumsupporti kwa kile ambacho anakifanya kutokana na jinsi ambavyo anafanya nchi ya Tanzania kuweza kuwa na sehemu katika sehemu salama zaidi. Na ameweka wazi kwamba kuna baadhi ya viongozi wamepewa mamlaka, lakini yale mamlaka wanayatumia kuweza kuwatesa watu wengine. Hilo Rais Samia Suluhu Hassan aliweza kuongea naye na kuweza kumsitiza kwamba kuna baadhi ya watu ambao kuna moja ama nyingine wanapopewa nafasi wanaitumia hiyo nafasi kuweza kuwanyanyasa watu ambao hawana sehemu ya kuweza kuzungumza. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo Freeman Mbowe kuweza kuzungumza, na nimeweza kuletea au nimeweza kusogezea sauti ile ambayo ameweza kuizungumza au kile ambacho ameweza kuzungumza kwa undani zaidi juu ya kile ambacho ameweza kusisitiza kwamba tunatakiwa kuweza kumsupport Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho anakifanya, kwa sababu anafanya kazi kubwa zaidi kufanya nchi iweze kupiga hatua zaidi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho kimekuwa zaidi gumzo zaidi katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Freeman Mbowe kuweza kumsupport Rais Samia Suluhu Hassan kwa kile ambacho ameweza kukizungumza. Na pia ameenda mbali zaidi na kudai kwamba ni vema zaidi kwa kila mwananchi aweze kumsupport Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya uongozi ambao anaufanya, na pia anafanya nchi iweze kupiga hatua zaidi katika kimaendeleo. Na pia kwa watu ambao wanapata nafasi na wanatesa watu wengine, itakuwa ni vema zaidi kuweza kufanya hivyo au itakuwa ni vizuri zaidi kuweza kuwabadilisha, kwa sababu kuna watu wanapopata nafasi fulani wanaitumia hiyo nafasi kuweza kuwanyanyasa au kuwabambikizia watu kesi. Kwa hiyo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kile ambacho ameweza kuzungumza. Tuweze kumsikiliza kwa makini zaidi, lakini hakikisha una follow hii channel ili uweze kufahamu mambo mbalimbali. Msikilize kwa makini zaidi Freeman Mbowe. Tanzania, is time kwa sisi kuamua kwamba tunataka watoto wetu wawe na maisha gani. Sio miaka sio mwaka huu, sio mpaka 2025, lakini miaka 10, 20 inayokuja. Vinginevyo tutaendelea kupiga story tu, tunapiga story. Wenyewe wanajua. Wanakuambia hawa watu wa mitandao watapiga kelele, watamaliza, watanyamaza. They do not fear. Tanzania mwananchi haugopewi na serikali yake. Tunapenda tu kujisemea serikali ni ya kwetu sisi. Wananchi ndio wenye serikali. Tunapenda sana kujisikiliza. Lakini wao wanajua serikali ni ya kwetu sisi. Tunaamua utalala lini, tusubiri tu kwa siku wataanza kutuambia saa 12 kila mtu azime taa alale, kwa sababu umeme umezidi matumizi kwa sababu ya population imeingia. Tutaambiwa watoto wetu wa shule, kwa vile tuna mashimo matano ya vyoo, mweke zamu ya kwenda chooni. Kwa hiyo adjust tumbo lako, usije ukalisababisha ukataka kwenda wakati muda sio wako. Hiyo ndio Tanzania tulionayo, na ndio Tanzania itaendelea kuwepo mpaka pale wa Tanzania tutakaposema enough is enough. Na kushukuru sana kakangu Alpha. Asante sana. Enough is enough. Asante sana brother Alpha. Nadhani mimi maneno kwa kweli kwa leo yameniishia, kwa sababu bado ninajaribu kufikiria huo unatokea ugomvi kwenye vilabu vya pombe huko huko kwa watu wafugaji, jamii za wafugaji ndio unasikia umechoma na visu. Lakini hili la kupandisha bendera kwamba hii bendera ya Yanga watu wa Simba wasione, au Simba kwa sababu Yanga bingwa asione. Kwa nini asione ustawi wa vyama vingine? Kwani yeye ni rais wa CCM, si rais wa Tanzania? Yaani kwa watu wa CCM, wa vyama vingine na wasio na vyama. Huyo
rais akiona vyama vingine anapatwa na nini. Kwa kweli hili ni jambo la kukemea sana na ni jambo la aibu kubwa. Ene nisema neno mengi. Baba Mary. Asante sana, asante sana hapa. Nasikika. Hello? 5-5, 5-5, loud and clear. Okay, kwa sababu niko airport hapa na karibia kubodi, kwa hiyo nitakuwa very short and clear. Cha kwanza kabisa, Abiuli, nataka nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. This is the beginning of new era. Cha kwanza kabisa ambacho nataka nianze nacho ambacho naona kwangu ni cha msingi. Hii condition ya huyu bwa mdogo kama condition sio nzuri. Tufanye mpango haraka haraka hapa ma diaspora. Kama huyu mtu anaweza kuwa lifted akapelekwa hospitali ya maana. Maana yake mimi tunawajua hospitali zetu Tanzania. Unaweza ukao huko kwenye hospitali ambayo hauwezi kupatiwa matibabu ya maana ya msingi. Kama condition ni mbaya na improve hayuko stable, tumfanyie mpango sasa hivi hapa. Hapo petition mara moja mchango awe airlifted apelekwe kwenye hospitali ya maana. Ndege ya kwanza inawezekana apakizwe apelekwe kwenye hospitali ya maana na wasaidizi wawili watatu wamsafirishe mtu aende akapate matibabu ya maana. Cha pili, nichokuwa nataka nikiongee. Especially napenda kuongea na watu ambao wamekuwa wanataka kuitwist hii kitu kuiweka kwenye maridhiano. Mzee wangu Azaveli, mzee wangu Azaveli nakuheshimu sana. Lakini mimi naomba haya mambo ya maridhiano na haya mambo ya ukipigwa kofi upande wa kulia geuza la kushoto. Naona haya mambo yangeenda kwenye magrupu ya nani, magrupu ya Bavicha, grupu la Chadema. Kwenye grupu kama hizi zinapokuja, watu wana concern sana uhai wa binadamu. Hii masuala ya kwamba tuache ugomvi, sijui tufanye jamani tuende kwenye mazungumzo na maongezi. Alianzisha ugomvi nani kwani? Lazima tuelewane hapo mzee. Kwa sababu tusije tukawa tuna jump kwenye vitu ambavyo tuvifahamu. Alianzisha ugomvi hapa nani? Sasa mimi nikiwa mgomvi utanilaumu vipi? Alianzisha ugomvi nani? Nani aliyomchoma mwenzake kisu? Niliongea wiki kama mbili zilizopita, sio wiki moja iliyopita. Niliongea kuhusu viwembe. Umeona sasa mzee? Wewe jamani anaongea kuhusu viwembe, angalia wenzako wanatupiga viwembe hao. Umeona? Hao wanatupiga viwembe sasa hivi. Mzee usema viwembe havifai. Umeona sasa? Sasa hii mambo ya eti sasa hivi rais tunaongea naye tunafanya maridhiano, hatujaanza maridhiano tumeanza maongezi. Who cares? Who cares? Hayo maongezi yenu mnayofanya, fanyeni maongezi yenu chumbani. Hatuhusu sisi. Hayo mambo pelekeni kwenye majukwaa yenu, peleka kwenye Bavicha, peleka kwenye Bahacha, peleka kwenye hiyo Chadema msingi. Usilete kwenye magrupu kama haya. Watu wana maumivu. They feel the pain. Na kama watu wana feel the pain, guess what? It's a two-way street. It's a give and take. Wewe huwezi kila siku kwa unaniumizia watu wangu, alafu uniambie kwamba eti sisi tumeanza mazungumzo. Who cares? Endelea na vikao vyenu vya chumbani huko. Hao bafuni. Hatuvitaki hivyo. Acha watu tuende inavyotakiwa. Hao tu sio kuchekana, nilisema kuanzia mwanzo. Hili ni grupu la majangili. Grupu la majangili linafanywaje? Anakula wako unakula wake. It's a beginning of a new era. Ili tuje tuheshimiane mtaani. Na unajua kwamba wewe, mimi nakujua. Kwa mfano kama hao watoto walomchoma kisu. Wanajulikana. Wao tegemea kitakachofuata nini? Tazamini pambano ndio. Kwani si ngapi unafikiri? Kula kichwa cha watoto wawili watatu walofanya mchezo ni kazi kubwa. Haitaji hela nyingi. Kwani si ngapi? Shingapi kwani?